tarehe 3 hadi tarehe 9, unajua kitakachofanyika hapa jijini Dar es Salaam, hapata kalika. Sasa niulize kwa nini? Kwa sababu wiki hiyo siku 6 tutakuwa na maonyesho kabambe ambayo itafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa saba saba inayojulikana, kwa sababu kutakuwa na maonyesho ya bidhaa ambazo zinatengenezwa kwa ubora wa hali ya juu hapa nchini Tanzania. Wewe Mtanzania mzalendo, njoo tarehe 3 hadi tarehe 9 kwa ajili ya kununua bidhaa ambazo zimetengenezwa nchini Tanzania. Kuwa mzalendo wa hali ya juu na saidia nchi yako ikue kwa kununua bidhaa ambazo zimetengenezwa nchini Tanzania.